ili tuzitafutie njia za kutengeneza. Hizo ni mafunzo zetu ndio. Ama kuhusu vyombo vikuu vya utengenezaji ni kama vifuatavyo. Vyombo vyetu vikuu vya islah na taasisi kuu zetu za islah ni taasisi tatu. Taasisi ya kwanza ni taasisi mama nyumbani, na taasisi ya pili ni taasisi ya barabarani, na taasisi ya tatu ni taasisi ya madrasa au shule. Hapa tufahamu kwamba taasisi, yani ili uwe mwana islah kufanya mabadiliko au kutengeza jamii, si lazima labda uwe waziri au uwe una cheo kikubwa serikalini. Hata uwe tu mtu tu kawaida, ukishakuwa na elimu na lile jambo ambalo unataka kulitengeneza, basi wewe utakuwa ni mmoja wa taasisi za utengenezaji. Kwa hiyo hivyo ni vyombo vyetu vitatu vikuu vya taasisi zetu za utengenezaji. Na swala letu la tatu kaambiwa kwamba mtu awe ana nafasi gani katika hivyo vyombo vitatu. Tukaona kwamba nafasi ya mtu, taasisi zetu ziziona kwamba la mwanzo nafasi yake katika taasisi hiyo, basi awe na elimu. Bila ya elimu itakuwa hawezi kuwa mtengenezaji wa sehemu yoyote katika taasisi hiyo. Awe na elimu ya kile ambacho anataka kukitengeneza, kwamba akishakuwa na elimu na kile kitu ambacho anataka kukitengeneza, hatoepukika na majukumu, kwamba tayari lile jambo anataka kulitengeneza, kwa msaada tatizo ana elimu nalo, basi hapo itambidi yeye asimame katika hilo jukumu. Kama tulivyotangulia kwamba si lazima awe na cheo fulani, labda ndo inamlazimu kwamba lazima awe shehe au awe ndo hiyo, sijui makamu wa rais, sijui awe nani, awe na hali yoyote atakuwa nayo, lakini akishakuwa na elimu nalo lile jambo, yeye wajibu wake kutengeneza. Na vile vile awe na elimu, tayari elimu ishapata, lakini awe na islah na lile jambo ambalo anataka kulitengeneza. Kama hana islah, vile vile itakuwa hatengenezi. Na islah yenyewe aamue hata kama tuseme wenzio anafanya maendeleo huko mjini, kama tunavyoona wengine wako barabarani mjini huko madukani wanauza, elimu anayo lakini hana islah wala ikhlas, hana ikhlas ya lile jambo. Kwa hiyo akishakuwa na ikhlas, anajua kwamba hichi ninachokifanya mimi sitotoka patupu au atanilipa, basi kwa hiyo ataridhia kwamba japo yeye akilala na njia, lakini ajue kwamba islah inapatikana katika jamii. Ikhlas, akishakuwa na ikhlas kwamba atafanya kwa ajili ya Allah, ataridhika kwa yale yatakayomfika. Na vile vile ajue kwamba wajibu wake kufanya lile jambo. Kwa hiyo nini, islah haitaki lazima, kama nilivyorejea kwamba mtu awe shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba man ra'a minkum munkar falyughayyir biyadihi, kwamba hakutaka lazima awe shekhe au awe ana utukufu gani. Akiona tu mtu uovu, basi aondoshe kwa mkono wake, akaendelea au aendeshe kwa ulimi wake, au achukie. Na vile vile akasema kwamba kuchukia itakuwa ni udhaifu wa imani.
kwa sababu kila kitu ukichukia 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 kile kitu kinakuwa na itakuwa isbehe katika yako. Hayo ni masuala yetu matatu ambayo umeyakadirisha. Sasa tunaingia katika islahi yenyewe. Tumesema kwamba vipi kutatua tatizo. Tatizo tumeliona, tatizo linaloikabili jamii yetu ya Zanzibar au jamii yetu ya kote ulimwenguni, lakini hususan tunaona kwamba ya Zanzibar ni kuenea kwa zinaa. Zinaa imeenea kiasi ambacho maharibiko ndo tunayaona katika jamii. Sasa utazungumzia vile visababishi au kwa lugha ya ilmu nafsi tunasema istijaba. Istijaba zilizopelekea mpaka ikapatikana suluhu hiyo ni ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu unampelekea kwamba mtu aone kwamba chochote anachokifanya ni sawa. Na ukosefu wa elimu kwa tatizo letu hili pia mtu unamfanya kwamba aingie kwenye zinaa, kwa sababu hajui madhara yake ya hiyo zinaa. Yeye anaona kama ni jambo la kawaida kwa kuwa kakosa elimu. Sasa jambo hili tutalitatua vipi? Jambo hili tutawashajihisha kutafuta elimu kwanza, na vile vile kuzikumbusha na kuzishajihisha zile taasisi zetu tatu kufanya wajibu wao. Kwa sababu tuseme kwamba huyu kakosa elimu, na vile vile tuchanganye na jengine kwamba kakosa usimamizi ulio madhubuti. Kwa hiyo la mwanzo kumpatia kutatua tatizo hili ni kumpatia elimu mwanajamii, na suala la kuwakakosa usimamizi ni kuzishajihisha au kuzizindua zile taasisi zetu tatu zijue wajibu wao, kwamba wajibu wao nini katika malezi. Hiyo ni dawa ambayo ya kukosa elimu, kwamba tutashajihisha kutafuta elimu, na vile vile taasisi zetu tatu zile tutazizindua ziwe tayari ya kufanya majukumu yao. Na vile vile zinaa inaenea kukosa usimamizi ndio madhubuti. Utaona kwamba kama mtoto nyumbani anafanya tu anayotaka, anatoka anavyotaka, anavyo yani alivyoamua, au kama mama vile vile mume kakosa kumpatia ule usimamizi ule madhubuti, mirando inakuwa mingi, inakuwa anajifanyia kwa kweli mambo ambayo anayaona tu yeye. Kwa hiyo tutarudi katika zile zile taasisi zetu tatu, kwamba baba tutamkumbusha wajibu wake, na walimu vile vile wajue majukumu yao ya kuongoza umma au wanajamii. Na hapo hapo kwamba baba na huyo mwalimu na wazee waume wote tutawakumbusha hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam inayosema kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'iyati. Kwa hiyo ajue kwamba hadithi hii haikumwacha mtu yoyote isipokuwa na yeye kaingie katika ndio jukumu la kuchunga. Kwa hiyo na vile vile sijaba nyingine tunaiona kwamba mchanganyiko wa wanawake na wanaume, mchanganyiko wa wanawake na wanaume, iwe skuli, iwe viwanjani, iwe sehemu yoyote, basi inashajihisha kuenea kwa zinaa. Kwa hiyo huu mchanganyiko
utarudi kule kule mwanzo kwamba la msingi ni kuwapatia elimu ambayo itakuwa ni kioo kwa kila anapokwenda sehemu ajue kwamba ile elimu inamuongoza au inamwangazia, na elimu yenyewe hapa itakuwa si nyingine isipokuwa tutampa, utawapatia kipaumbele elimu ya dini, yaani wajue elimu dini inasemaje, na tauhidi utawapatia ili iwe ni kioo, na vile vile kuwatafutia shule ambazo zilizokuwa hazina mchanganyiko. Na wakati nyumbani taasisi zetu tulipoziona zile zimefanya wajibu wao uliokuwa madhubuti, na mtoto wakati wote kwamba unamwambia unamsomea hadithi za Rasul, kwa sababu tumeambiwa hautotengenea umma isipokuwa kwa kurudi, yaani kufuata vile vilivyopita. Kwa hiyo mtoto kama utamwambia mwanangu itaqillaha haithu makunti, au mwanamke tu mwanamke ita wamadha itaqillaha haithu makunta wa atbi'i sayyi'ata hasana tatamuha wa khaliqu nasa bi khuluqin hasan, yani hadithi hii akiwa mtoto kaipata kaifahamu, umemfahamisha uzuri mtoto au mwanajamii yoyote, umempatia hadithi hii na elimu ya tauhidi anayo, basi popote anapokwenda ataona kwamba mimi nisende kinyume na yale ambayo mzee wangu kanifahamisha, au nimepata skuli au nimepata madrasa nimepata wapi, kwa sababu kila anapotaka kufanya atajua kwamba itakinda. Kwa hiyo cha msingi mchanganyiko wanaume na wanawake, tutaipatia da'awa hiyo kwamba ni kuwatafutia mashule ambayo hana mchanganyiko, na vile vile tumewapatia elimu ya tauhidi ya kumjua Mola wao, ili iwe ni kioo popote wanapokwenda ile inawaangazia. Zinaa vile vile ina kutokujistiri vile vile na inapelekea kwamba zinaa ienee. Na hapo hapo tunaona kwamba kujistiri na tamaa, kwamba wewe stara huna, la kwanza. La pili, vile vile wanajamii wanajiingiza na tamaa, kitu ambacho kinapelekea pabaya. Anafikia mwanajamii anataka kujipata jambo, lakini hana uwezo nalo mathalani, basi ana yuko tayari kuingia katika mambo yaliyokuwa Allah hakuyaridhia, ili mradi kile anachotaka akipate. Sasa swala hili tutalitibu hivi kwamba hili kutokujistiri, kuhusu kujistiri, ndio kama tulivyotangulia kwamba elimu ni kila kitu. Kwa hiyo mtoto kama au jamii ikiwa inalelewa hivi ya kuwafahamisha kwamba dini yetu imekuja, haikuacha kila kitu, dini haikuacha kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani inasema ya ayuhannas kulli azwaji, ya ayuhannabi kulli azwajik wa banatik wa nisa'i mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu alima. Sasa jamii ukiwa unaipatia vitu kama hivi, ile elimu ina rasikh katika kalbi zao, basi hapo hapo jamii lazima kile inapokwenda inakuwa inajisuta kwa kweli, kila akitaka kufanya anajirudi. Kwa hivyo tutakumbusha kwamba stara hii imezungumziwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo hapo kwamba tusione tu kwamba imezuka kama watu wanavyodhania, labda kujistiri, kujitia joto, kujifanya nini, hii ni sheria. Tutawafahamisha kwamba kujistiri ni sheria iliyo ya lazima, na tamaa vile vile wakati ushampa elimu unamsomea na aya kama hizo tulizoziona, hii ya kujistiri
lakini tamaa tumeiona kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema waridha bima kasama Allahu lak takun min aghna an-nas, yani mtu kama atakuwa anajengeka katika kuridhia kile alichogawiwa au alichojaliwa na Allah, basi ile kinai tu ambayo mwenye karidhia anakuwa ni tajiri kuliko matajiri wa dunia yote, kwa sababu kila anachokiona roho ile itampende, Allah hakunijaalia kujipata hichi. Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia turidhie kwa yale ambayo katugawia Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa nini? Matajiri kuliko matajiri wengine. Kwa hiyo tamaa tuta isolve au tutaitengeneza kwa kuwa vile vile kila kitu kinarudi kwamba elimu ni kila kitu, na kuwasomea somea kama hizi hadithi aya, ili kuwapa nguvu ya kile tunachokisema. Kwa hiyo na vile vile tunaona kwamba zinaa zinaenea, wanajamii kwenda kinyume na mwongozo wa dini yao, kwamba dini imeridhia imeamrisha hivi, wao wanaenda kinyume nayo. Tukitoa mfano kwamba tumeambiwa kwamba mchanganyiko huo wake na waume si mzuri, sisi ndio tunaofanya kuwa mzuri, tayari tumeenda kinyume. Na tumeona kwamba kuna kama yani jamii imeona kama mfano jambo la kupeana mikono mwanamke na mwanamume ambaye anaweza kumuoa, wanaona jamii inaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinaibua mori na ari ya shehawa ambazo zimejifikia. Leo umempa mkono, kesho umempa mkono, bila shaka mwisho unakuwa mshazoeana na kile kitu, inakuwa inaleta sababu za zinaa. Itatupasa kuondosha jambo hili, kuikumbusha jamii irudi katika mwongozo wao wa dini. Wanajua kwamba dini imekuja na mwongozo ambao madhubuti, lakini jamii imeghafilika. Basi kwa hiyo Allah subhanahu anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lil-mu'minin. Kwa hiyo tutaikumbusha jamii irudi katika mwongozo wao wa dini, ili tupate saada kesho akhera. Na vile vile kuenea kwa zinaa inasababishwa na athari za utandawazi. Utandawazi pia unaleta athari, yani inaongeza zinaa, yani ni sababu miongoni mwa sababu ya kuenea kwa zinaa, kwa sababu mtoto atakuwa anaangalia vyombo vya habari hivyo, tukio TV, laptop hizo. Jamii imejengeka hivyo, mashamba ya watoto jamii itakuwa inaangalia kwa hiyo hawajui kwamba hii inaleta athari. Jamii inaona kwamba ni vitu vya maendeleo, lakini sisi wasuluhishaji tutaieleza jamii kwamba kiuhalisia hatuwezi kuepukana na utandawazi. Hivyo ni kuielimisha umma, la mwanzo tutauelimisha umma kutumia kwa njia ambazo Allah katuridhia, kaziridhia. Utandawazi hatuwezi kuepukana nao, lakini cha msingi ni kuelimisha umma kwamba watumie vizuri kwa njia za Allah anazoziridhia. Kwani hivi vyombo vya habari kama hiyo ma-TV, ma-laptop, ma-simu yanaingia siku hizi, kuingia katika neti kufanya nini? Vina faida zake ambayo tatumia kwa ile njia ambayo Allah kairidhia. Kwani vina faida, vyombo vya habari vina faida gani? Kidunia vina faida,
utapata kuelewa jambo lililopita tuseme mathala nchi za wenzetu, lakini unapata habari kwa wepesi. Unapata habari ambayo imepita huko usiku wa jana, unapata habari asubuhi au usiku ule. Kwa hiyo hiyo ni faida moja ya dunia. Na faida ya akhera ya vitu hivi vya utandawazi, kwamba kama tunavyoona unapata kutia vitu madrasa kushangila hizo, unapata kutumia mwenyewe kwa mambo yako ya kidini. Sasa tutaelimisha umma kwamba hivi vyombo vya utandawazi hatuwezi kuepukana navyo, lakini tujue jinsi ya kuvitumia. Wa ila huna tutaambia kwamba alima biha man alima wa jahila biha man jahila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن مسؤولي كذا أنبون تغني كوليسين. Uliashiria kwamba katika mazungumzo yako kwamba istijaba ndio sababu ya suluki. Kivipya? Kama utafuatilia mazungumzo yako, istijaba ni sababu ya suluki. Kivipi? Yani istijaba ni sababu ya suluki, nilofahamu mimi ile istijaba zako za kuwa umekosa elimu. Ni sahihi? Yani istijaba alikusudia kama ni suluki, kwa maana istijaba zikwa nyingi zinapelekea kurudia katika suluki. Uhakika wa mambo sio kwamba istijaba ni sababu ya suluki. Hapana. Suluki ndio istijaba yenyewe. Mpo jamani? Suluki ndio istijaba yenyewe. Sasa inapokuwa istijaba zaidi ya moja ndio inaitwa nini? Suluki. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ya hii ambayo utaita suluki, ukitaka kunaita nini? Istijaba, si tatizo. Mtu anajua kwamba hapa umeitumia istilahan. Na anajua kwamba hii uhakika wa mambo ni istijaba nyingi. Ilikuwa iite nini? Suluki. Lakini ametumia istijaba istilahan. Yeye amependelea kuitumia istilahan kwa istilaha yake yeye alivyoona hivyo. Lakini aelewa fika kwamba istijaba ndio nini? Ndio suluki yenyewe. Sababu ulipokuwa unazungumza pale kana kwamba istijaba ni musir. Hiyo concept naomba tuiondoshe. Unapozungumza ukae makini, utumie mistalaha pahala pake ili mustalaha bora. Vitu viwili vyenye kumaanisha kitu kimoja, si tatizo kibadilisha hiki, ukilipatia neno hili maana ya kile na hiki maana ya kile, si tatizo, sababu vyote vinamaanisha maana moja. Kama istijaba na nini na suluki ni kitu kimoja. Tofauti iliyo kwamba hizi ni nyingi ndio zikaitwa nini? Suluki. Sasa badala ya kuchukua unatumia maneno umepatia istijaba maana ya nini? Ya musiri. Tayari? Mulivyoanza mmeanza kuzungumza kana kwamba islaha yatokana tu ikitokeza watu wamezungumza jambo hawakulipatia haki yake. Lakini nikaandika hii point kwamba je, islaha yatokana kwa kuwa limezungumzwa jambo na halikupewa haki yake, lakini baadaye mkenda kukaashiria kwamba ni lolote lile litalofanya.
Menba. Kwa hiyo ni bora katika kuzungumza, ni bora kufanya taamim badala ya nini? Ya tahsis. Sababu taamim vinaingia vitu vyote. Ukiwa huna muda, fanya taamim, sababu taamim itaingiza kila kitu. Na ukifanya tahsis, waweza usifikisha ujumbe vizuri. Sasa lau msinge ongezea hiyo pointi hiyo ya kuashiria kwamba ikitokeza limefanywa jambo, sio tena kuzungumza. Lakini mungeanza limefanyika jambo sivyo ndivyo watu walivyotarajia, umenipata ma? Ina maana na mazungumzo yameingia ndani. Nilikuwa nimeandika pointi, nikaona mmeshaijibu, kwa hiyo nimependelea tu kufanya tanbihi. Unapozungumza kitu hasa vitu vya ghafla hivi muda huu, jaribu kuwa unafanya taamim ili viingie vitu vingine ambavyo hutolazimika tena kuvitaja lau ungeanza kwa tahsis. Ma amesema bisibawi kwamba mume kutoa usimamizi madhubuti kwa mama au kwa mkewe, kivipi mume atoe usimamizi madhubuti? Naam, nimekusudia kwamba hata mume kutokuwa na usimamizi madhubuti. Kutokuwa na usimamizi, pengine ulisema hivyo nikakusikia kana kwamba wasema kutokuwa na usimamizi madhubuti. Hapo ndio nimepapata. Nilikuwa nimeshangaa, ina uhusiano gani yani mume atoe usimamizi ulio madhubuti kwa nani? Kwa mkewe. Kutokuwa na usimamizi. Mume kutokuwa na usimamizi ulio madhubuti kwa mkewe. Lakini mimi nahisi kwamba tuweza tukamlaumu mume bure kwamba hakuwa na usimamizi ulio madhubuti kwa mkewe, na hali ya kuwa sio yeye ndio tatizo. Kivipi? Umenielewa na nilikusudia? Ah, wewe umenielewa? Kivipi? Kwamba mume anaweza kukupa sika si mkosa, kwa sababu kwa mume mtakupa si msimamizi. Ndio tu ndio kwa kutokea kwa mtoto kutokana na malezi. Nimezungumza nipo wazi kabisa. Kutokana na malezi aliyofanya. Aliolelewa. Tukamlaumu mume kwamba nini? Tatizo. Yeye ndio tatizo. Kumbe malezi ya aliolelewa huyu. Sababu namna utavotaka kumuelekeza. Tunapatana. Haelekei. Sababu gani? Ulelewapo ndivyo? Nyie kwa nini hamkunielewa wakati nipo nimezungumza kwa uwazi, mnasema sijaletaje? Tujitahidi. Mbali na hivyo, mbali na kutegemea, kuna mambo mengine inaomba utafute jawabu mbali, lakini kuna mengine unayaona wazi. Nyinyi ni watu wa elimu nafsi sasa hivi. Sio umuone mtu anafanya kitu akafikia moja kwa moja mwisho, hapana. Kuna vitu ambavyo kwa nyumba vinafanywa leo, huyu mwenye kukifanya leo anatarajia athari yake miaka 60 ijayo. Yeye hatakuwa tena hai. Umenielewa? Sasa kama hatuna uoni yani unaozidi urefu wa pua yetu, siku zote tutakuwa ni wachezaji wa ngoma si zetu. Tupe basi. Hapo inategemea malezi, lakini mwingine anatoka na malezi mazuri kwa, lakini pale akakosa msimamizi. Ni sahihi, si ndio pointi ile walioizungumza? Hiyo ndio pointi walioizungumza. Ndio nimetoa mfano hapa kama baba. Hiyo ndio pointi walioizungumza, ndio nikasema yawezekana pia tatizo lisitokeze kwa nani? Ndio nazungumza kweli yapi? Ya pili. Kumbe hapa unaposema kwamba iwe na jawabu zaidi ya moja sio sahihi. Umesingizia tu kujipapa tu.
Jawabu ni moja, sababu hili tayari limeshatolewa kule. Na unajua kwamba limetolewa pale. Ah, mimi hisi kama ni challenge ile, sio kama toa jambo hili. Nili challenge ile kwa njia ya tanbi. Mmenipata? Sababu walivyoondoka ni moja kwa moja kwamba analaumiwa mwanaume. Kwa hiyo nikacha